Kuja hapa around saa mbili asubuhi na nikapata kuna msukumano mwingi wa magari, hakuna magari, wameongeza fare. By saa mbili na nusu gari ilikuwa ni 1000. Nimekaa mpaka saa hizi gari ni 800 na pia hizo magari hakuna. Njia ambayo tumepata hapa kwa stage ni kwamba fare imekuwa hiked in a big way, vile ambavyo hatukuwa tunatarajia kama wazazi, na bado tension ya kisiasa bado haijaisha kabisa. So bado tuko na ile hofu, na mtoto anaenda kusomea upande wa Nyeri Karatina, na kwa hivyo tunaomba tu security iwe imewekwa vizuri na tupatiwe ile hope ya kwamba hata baada ya watoto kwenda shule tu, sisi kama wazazi tutakuwa na hatutakuwa na ile tension. So watu hakikishie kwamba security ya watoto wetu wako sawa, na pia mambo yote yakiwa sawa wanatuambia mapema, sio kutukimbilia tu mara moja, kwa sababu sasa kama sasa vile tumekimbiliwa kama wazazi, saa zingine hatuna zile pesa za kutosha mara moja, na ukifika hapa unakuta mambo imebadilika.